kuna mapendekezo ya kwamba zile mashule za boda ile ambayo ilifungwa ifanyiwe affirmative action kwa kwamba mapendekezo ya kupatiwa full scholarship wale ambao watarudi katika ile mashule. Hiyo ni kitu tutaenda kuangalia katika program yetu kama tuna uwezo hiyo kifedha ndio tunaweza sema kwamba tutafacilitate. Na kulikuwa mapendekezo pia kwamba wa pale tuchanganye watoto kutoka Elgeyo Marakwet na kutoka ya West Pokot nusu kwa nusu na wote wapewe scholarship ndio zile mashule siweze kufunguliwa. Pia tumekubaliana hapa kwamba tuweze kufanya kazi kwa ushirikiano kama viongozi wa sehemu hii kwamba tuweze kushirikiana tufanye kazi kwa pamoja for the overall general results na good performance ya sub county yetu. We are going to enforce the law. Kuna ile free primary education na tunajua kwamba kuna ile basic education act na tumesema hapa hakuna cha kuhurumia. Tumesema kila chifu lazima afanye mob up kwake kuhakikisha kwamba watoto ambao wametimu hiyo umri ya kwenda shule waende shule. That we are not going to compromise. Number 2 tumekubaliana kwamba tuongeze washikadau ambao wanafadhili elimu kwa mashule yetu ili watoto wengi waweze kusaidiwa in terms of bursary na pia families ama households ile wanatoka waweze kupatiwa usaidizi ya vyakula basic needs ili hao watoto waweze kukua retained in schools. Na natoa wito tu kwa kila mmoja ambaye alikuja leo atekeleze jambo, kila kiongozi hawe na jukumu la kufanya katika eneo lake ili tupate kuendelea na kufanya mambo yetu yaende mbele. Ona kidogo tu spita sir, I'm still no mommy acting chief my son of things sir I'm rotino kila mena acting chief for you sir unajua hapo nataka ni unataka